I'm Mohamed Abshakur Nura, a program officer action against Sangha. Currently, we are in the Barwaho locations in Mandera Township Ward. More than 600 households has been affected by floods. We have noted that these are destructions of houses, toilets, food items, and house also submerged. So currently the first intervention we are doing is to relocate the affected populations to a safe zone. Jina naitwa Aden Gabo, niko kwa Barwaho location ambao mimi ni mmoja wao ambao aliadhiriwa na maji ile tangu jana sita usiku iliyotufamia. Hadi sasa tukuweza kupata usaidizi ile tu tulipata wa mwanzo ambao ni Action Against Hunger ambao umekuja kutuhudumia. Nao tunashukuru Mwenyezi Mungu na baadhi tunawashukuru pande ya Action Against Hunger. Mimi sasa hivi ambao nawapatia sauti niko kwa nyumbani kwangu ambao nilikuwa naishi familia ambao niliotoka na watoto peke yake ambao sikuweza kupata hata kama ni mtres moja. Ambao sikuweza kupata hata kama ni makeka. Zote ndio hizo unaziona hapa moja kwa moja ambao zilizamwa na maji. Ayo ndo nawapatia. Kwa majina mimi naitwa Hassan Sawisuf. Asisi ni asitaji kwa roho za kutoka. Tangu jana usiku saa 6 tulipata mfurugo ya maji ya mvua kali sana mpaka nyumba yetu hata nyingine imebomoka. Toilet imeisha. Mimi sasa mimi mmoja wao kwa nyumbani yangu mimi saa 6 usiku madirisha maji iliingia. Kwa hivyo tunahitaji msaidizi wowote kutoka NGOs, kutoka serikali, kutoka county government. Immediate action should be taken to us. Na nyumba yote imeingia maji, kwa serikali pia gavana wetu maana kalifu ndugu yangu, yeye pia tuone bana. Na NGOs yote pia turumie.